سيدي برا وخبات اسي ومسخرة طوف بومي مخشي كمانا كمارة كدغري نجودي خسيمة مفوغر كارة كلا عمري أبو راقا نوسى يوني تجارة وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وبنزي كل مرة يشرندو نبرنامج زيتو ديرو تشيكو نايا زيتو مبوجا زيتو دادا زيتو شوى لسينجي محلموي كمناسبة كوابا Rashini na Rashini hiyo watumeiro ni wajana wawili ni Zakaria na Hashim na wao wajana au wanamkomeleza wankula yao mujitu na mrehemu na mkatabila Jannatul Firdaus al-Aala na masuli yao ni ya Masitide Sharif Baba and na ini Chifanyize parti mbili, yani parti ya kanda chofanyize sawa wantu awa. Na yiko parti ya pili na ushtakhi nonyeza. Na alhamdulillah wantu sawa wapela, mpunga, sukari, unga, mafuta, tende. Na awaji watumero mujitu na wakabila karkamizani ya hasanati yao. En, maadamu wahtiyaye utumuro chintu, wahtiyaye huwa tumeo ila zile mkononi kakiba mujitu niyaye huwa manzine naiwa na iji niyainu yaani mfanyirizo mujitu naiwa mujitu natakabala iyo takabalowa ndiyo muhimu kolko maadamu kuwaichi nduche mbe na kuona alhamdulillah mujitu nafanya zani tumeo kuwa zina takabalowa zina kuwa kuma awaje wani ni watalagatililo wazeriwinu nafsizinu nani mujitu na khimpa afia yani khufungira mezi wa ramadhani wote wino inna wa afia na ninta kutuwa en ahliyinu wasero karka dunia wako na chiku sawa na wazere nani wantu masakini en muhtaji wantu wingi wako karka mui lakini alhamdulillah siitu ni dadhali wasich na miwo na wasichi na kwetilo na wazere yao na kichambiro cha kurasho
na wako baadhi yao wanafanya kazi ka nadhafa wa hapa na wao ni muhimu kusaidia karka msaada zinakuletwa hizo na isashita kumirisha magorofano kuwapa yaya zitu ama mbuja zitu kwa hao wanatumura shukrani au awaji watumero na kuwasomera dua wantu hao na inshallah mbele tutamirishiriza yaya yetu ndiye uko kajiha yaka hapa tutampae magorofano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shpela barka, shpela maftan, rende, mpunga, unga, sukari, shpela mtu shpelo na ayo mujuru na mpea afia. Na asu mujuru na shpea afia ya asu kujilila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mujitu natakabala dua zao. Na nimradiwi na mujitu na khinsahila. Na ishashita kingida parti ya pili kwa suchi na khutumula rashini ya nindesero. Tasa chimo kazi ya wabjana wawili Zakaria na Hashim wana mkumelezo wa nkula yao mujitu na mkatabila janna na chiko na wantu khewe ya pili chifanyize khewe mbili na wantu wote ni muhtaj ni wantu masakini alhamdulillah mbele dibu honrusho ni mujitu subhanahu wa ta'ala na nina kudadata khasatan ahli wantu witu amini kila umahala yuko mujitu na mpaafia awaji wanakutumuro, awaji wanakusaidu, awaji wanakutumuro fikra zao, awaji wanakuonyesho wantu wao, wanayondala, wanayodibu, wamukarke iriri, na mui mbele isa rashini iwele zaidi, aga letri 20, tuya mafta dolari 50, lero masikini mahalai kuletre antanao chuntu icho, na chinda kiingila mezi wa Ramadhani, mezi wa fadhila, mezi wa rahma, mezi yawe takfanyo takpata kama ahalan hatunne. Shitumula dolari moi ni dolari kumi. Shitumula mia ni alfu. Alhamdulillah, kila moya ya takhtumulo itam zidira itu ni chintu cha itu mero ni akon haibahi itakuwako ila yom hainfi mali, hainfi wana, hainfi wake, itakhinifu amal salih yani fanyizu karka dunia na yani ntumero. Na duniani wakati ya maadamu kupelekwa khabrini kumrashoni ahliye maaliye na ayi nafsiye hendro lakini na amaliye hurudo ahli hendra maali hendra humsalilo ni amali ya ayi fanyizo karka dunia ichuawe fanyize zema duniani kakhabrini ba yani majibu takpata alhamdulillah chitakin sumila dua kaniya safi na wazee sawa chuko nao na wao tukasomela dua na kuwafurahisha masakini na ni mujitu na kumfurahisha na wabjana au wamfanyize masuuli ya masitiri ya Sharif Baba Shpela baraka alhamdulillah rabbil alima ramadhani baraka ya Shpela salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah shurahishize mujitu na kumfurahisha marani tomelo mujitu na kumfurahisha kutulashku mujitu ni yainu yimo mujitu na khisahila na khifanyiliza na maadamu muhimu ni afia lero chon chuana umari ichuawe ntu na afia ukhadiri kuja hata mari au kuawe na kuja insha Allah chualangaleni ahli chualangaleni wantu wa mkarkadibu chua iweni na chana kingira mezi wa Ramadhani chana kurudila kilma ii mujitu nashifahamisha wote witu fadhila za Ramadhani sadakha ya mtu utumu wa Ramadhani en mizaniye kila mashaykh wa nakhudira ka dunya ay karka dunya wa kumini wa kundirani alhamdulillah mbele sawa chwapele en ahli yetu na wote ni wantamini na ni mujitu na kabila karka mizani ya sanati yinu na mujitu na takabala ni ya yinu yani ntumulelo na mkumeleza mkula yinu na barnami jitu shtakfunga ka apa hadha wa billahi tawfiq wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.